jombi, umetibua kiti anataka vitu vyake na muombe msamaha kabla sija kufanya kitu chochote kibaya. Atakuja kuja kuja kunipiga kunipiga mabiti wewe dingio. Atakuja kuja kuja kuniingiza mimi upepo. Mimi noma bifu na oma chalima wizard from the east huko au mazombi wise, ma vampire diaries au madogo lai wote kina ripota ni wananimanya vizuri au kina mailing wote na wakalisha wote waniambi kitu aina wote dingio unajua kuniletea bishe gani hiyo. Mimi ndo CEO yani mimi ndo ghost rider mwenyewe mnangu ananiambia bishe aina wote dingi. Hatujaja kwa ubaya. Dingi si mamali asili kabisa hii kwa ajili ya mabombadi ya bombadi ya wise bombadi ya fiade huko juu la juu la baba la babu. Hey, mausafiri. Hey, nipeleke hapo fiade posta dakika mbiksi. Mafuta yameniishia.